Yeah, I don't know. So, ibano meisikiliza ngoma na kuenda kwa jina la ligi ndogo. Of course, tukizungumzia ngoma ambazo metufungulisha mwaka vizuri za hibidi hip-hop, tutaizungumzia ligi ndogo. Au vipi? Yeah, man. Ilikuwaje mizuka kwa T-Touchi pale? Mizuka ilikuwa poa tu. Kama unavyoona ngoma ilivyokaa, imekaa kimizuka zaidi sio. Kwa hiyo, ilikuwa poa, ilikuwa perfect. Au vipi? Yeah, hii ni mara kwanza unakuja Zanzibar kufanya show? Au mara ya pili, ya tatu, ya nne? Ya pili, lakini ya kwanza nilimsindikiza Tidi, so as mimi kama mimi inaweza kusema ya kwanza si. Ebana umetumia title nzuri sana na raia wameielewa vizuri mtaani, imekuwa kama ni swaga hivi. Yeah. Watu wakiposti mipichi ya mtoto kama anakula kiugali fulani nasema oi, hichi mbona kama ligi ndogo sana hii, nakaje? Yeah. Ni Billnasi ama Billy Nasi? Billnasi. Yeah, Billnasi. I don't know, makaribu sana Coconaut FM. Ebana, karibu sana Z Town. Nimefurahi kuja Zanzibar. Mwaka mpya kushirikiana na watu wangu wa Zanzibar sio leo pata happen sio. Okay? Yeah. Mimi najua kulikuwa na ngoma nyingine ambazo umefanya lakini raia baada ya kutoa ligi ndogo wanaona kama msanii mpya hivi. So jaribu kuzungumza nao sasa hivi. Kabla ligi ndogo nilifanya wimbo na Turaha na Naziz Raha. Bila na kupata. Okay. Shika usikae mbali na mimi. Kuja hapa bila wewe hapa na mi da raha. So hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza na hata huku naamini imefanya vizuri kwa sababu mara kwanza nilipokuja nilikuwa na ngoma hiyo na watu waliipokea poa sana. Then nikaja nikatoa ligi ndogo ndio wimbo ambao umefanya vizuri zaidi kuliko hata raha umeona. Kwa hiyo so far na ngoma mbili ambazo zinafanya vizuri ligi ndogo na raha. Unajua yani kwa kizungumza kwa kubwa kabisa kwa sababu kwanza ni show yangu ya kwanza kwa mwaka 2016 sio. Kwa hiyo ni show ambao nataka inaonesha mwanzo wangu wa mwaka sio. Alafu then pia tumeanza nao Zanzibar tuko na dada yetu Shilole Lina Baba Levo Bunge la Nyau. Kwa hiyo oi baba baba bwana ambao itakuwa na mizuka yote yani mizuka yote watu wanajua Baba Levo kwa kwenye stage anafanya Billnasi akiwa kwenye stage anafanya nini ligi ndogo acha ligi ndogo raha vitu yani nitafanya vitu vingi sana hebu ligi ndogo ni wimbo ambao unazungumzia maisha yangu binafsi. Ligi ndogo ni zile ligi za mchangani tofauti na ligi kuu. Kwa hiyo unazungumzia wale watu ambao hawajui maisha yangu kiundani labda wanazungumza pembeni kama au nini naambia kwamba hizo ni ligi ndogo waache ligi ndogo watafute ligi ndogo wenzao kwa sababu mimi sio ligi ndogo ni ligi zingine. Billnasi, hebu kutukumbushia verse ya kwanza ya ngoma ligi ndogo. Nakumbuka those days, nakumbuka those times. Back on the bench, nigga, nikiwa na rhyme. Nika promise my mama that I always be a soldier. Forget about the drama, will my life become better? Better. Maisha ya kubomba zasa. Chini dula weki lasa. Nikuna Shilole gita. Akika nyoto yangu inanga. Hey! Ligi ndogo, watch out. Ligi ndogo, tafta ligi ndogo. Unajisikiaje ngoma yako kwa kubwa sana imekuwa ni ligi kubwa badala ligi ndogo mpaka Shishi Baby amekarili baadhi ya mistari yako. Kitu gani ambacho unajisikia kwenye moyo wako? Da, najisikia faraja sana na ni motivate na nipa motisha kuendelea kufanya kazi nzuri. Naona safari bado ni ndefu, nikiwa kufanya kazi kubwa na nzuri zaidi ya hizi. Kwa hiyo inanipa faraja kubwa. I don't know, man, it'll be